Ufugaji wa kuku nimeanza tangu mwaka 2014. Lakini nilikuwa nikifuga tu kienyeji, kwamba ile nanunua kuku, naweka, nafuga, wanaokufa wanakufa, wanaobaki tunachinja tunakula, basi hivyo. Walikuwa hawana utaalamu aina yoyote. Lakini baadaye walikuja kusema kwamba kuna kijana anatoa elimu mtaani, anasaidia watu wengi kufuga kisasa. Hasa mimi nikajiuliza nitampataje? Wakasema anapatikana maeneo ya hapo CCM. Nikapewa namba, nikampigia, akatuunganisha watu kama 2 3. Akatupatia elimu jinsi ya kufuga, jinsi ya kuwatunza, chakula cha kuwalisha, dawa za kutumia, na pia ushauri mwingi tukawa tunaupata kutoka kwake. Mara ya kwanza niliwahi kupata kuku 60. Nikawafuga wale kuku kwa maelekezo, ninapoona wanaenda tofauti na muita. Na yeye akajijengea sasa tabia, kila Jumamosi lazima atutembelee. Baadaye wale kuku wakakua, nikawauza kama kuku wa nyama. Hela niliyopata nikanunua tena wengine wadogo. Nikaja mara ya pili nikanunua kuku 100. Wale kuku 100 nikawafuga wakakua, nikawapunguza baadhi. Kwa hiyo nikabaki na kuku 50. Wale kuku 50 wengine nikawauza. Nikapata kwa kweli kiasi ambacho katika maisha yangu nilianza kukiangalia. Hivi hela ni ya kwangu kweli? Kwa sababu wakati nilichukua tu kwa hela chache. Lakini niliwauza kwa shilingi 20,20. Nilipata hela kubwa nzuri na ikaniwia hamasa ya kufuga tena na tena. Kiuchumi, nikikumbuka mwanzo wakati nasomesha watoto wangu wakubwa, nilikuwa nateseka sana. Kwa sababu kwanza kumtoa kuku mmoja kwenda kumuuza kwa ajili labda ya matumizi ya mtoto shuleni, sijui labda madaftari nini, nilikuwa napata taabu. Ilikuwa inipi faida, lakini kwa ufugaji wa sasa ninao uwezo wa kuchukua kuku 2 tu na nikawauza, au nikachukua kuku wengi nikawauza, nikafanya mahitaji ya watoto wa shule na bado hela ikabaki nikafanyia kitu kingine. Mbali na kufuga kunufaika labda kuboresha uchumi wa familia, lakini tunafaidika pia na lishe. Zamani kutoa 500 kwenda kununua yai nilikuwa nasikia uchungu sana. Lakini sasa hivi naingia tu kwenye banda, kama ni mayai 10 tunachukua tunapika chapati, tunachukua tunapika mboga, yani hatuwazi.